Union. So yule mtu amebaki kutetea wa Kenya mlalao ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ya kwamba mheshimiwa Kalonzo amelala. Hajalala. Wakati mheshimiwa Raila Odinga anatafuta kiti ya Africa Union, Kalonzo Musyoka amekosa agenda ya kutetea mwananchi. Ya kwamba kama kuna mtu amebaki kutetea mwananchi sasa hivi ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Kalonzo ni mama. Atamaliza wangeniongea. Ni muoga. Itakuwaje? Mtu ambaye amechaguliwa chini ya chama ya Azimio. Huyu mtu anaogopa kufanya kazi ya upinzani. Ani Kalonzo Musyoka amesimama nyuma, angoje pia Raila Odinga amalize mambo ya AU akuje kumsukuma. Kwani tunafanya kazi mbili. Baba tafuta AU, asukume tena Kalonzo Musyoka. Mandugu zangu, imefika wakati kama taifa, aswa vijana na wamama, tutoe kwa siasa ya ujinga, ukiritimba na kumbavu zuri. Lazima tuchague kiongozi kulingana na matendo yake. Lazima tufanye kazi kulingana na matendo. Angalieni mtu ambaye anafanya kazi. Tafadhali oda. Angalieni. Saa hii Kalonzo Musyoka anafaa kuongea on behalf wananchi ambao wameathirika kuhusu mambo ya maji. Yeye ametulia, anakaa anangoja. Mandugu zangu, mtu ambaye amebaki kutetea Mkenya sasa hivi ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi peke yake. Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi ria! Jimmy Wanjigi fire! Jimmy fire! Tunataka kusema hivi kama vijana wa taifa la Kenya. Tutasimama na wananchi, tutasimama na Jimmy, tutasimama na Simbarati, tutasimama kutetea haki yetu kama wa Kenya. Ya kwamba imefika wakati, muda mwafaka, nasi pia tupate haki yetu kama wananchi. Hatuwezi danganywa ati ya kwamba mtu anasema Azimio na hawezi fanya kazi yake. Lazima sisi kama wananchi, vijana, tusimame nyuma ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyu ndiye amebaki kutetea mwananchi. Huyu ndiye amebaki kupigia wananchi debe kwa wananchi. Alafu mambo yangu ya mwisho. Mtu asikuje hapa kukudanganya kwamba ati mwanasiasa, mtu kama deputy president aliyemjenga Salam magari. Are you normal? Siku gani? Ati sasa Raila Odinga ndiye anaona magari. Ukumbafu wewe. Ati mwanasiasa anaona nyumba ya mabati. Raila Odinga jenga nyumba ya mabati. Kashagwa jenga nyumba mkuru kajenga. Ati wewe unasema wewe ni professor. Bwana tutaka kumbafu bwana. Mimi ninawaambia hivi wa Kenya. Tuache siasa ya ujinga. Tufanye siasa ya maendeleo, ya kwamba tuache ukabila kando, tusimame nyuma ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais wa sita mwaka 2027. Hapo ndio tuko.